mtazamaji wa Jibu News TV, ni matumaini yetu kwamba unaendelea vizuri na katika muendelezo wa kuletea taarifa mbalimbali. Leo tarehe 13 mwezi wa 6 2024, Jibu News TV imefanikiwa kufika katika eneo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, ni katika mkoa wa Iringa, na hapa tumefika katika eneo la Mlandege lililopo hapa Iringa mjini. Na hapa Mlandege kuna kanisa kubwa la Tanzania Assemblies of God, kanisa ambalo lipo katika jimbo la Iringa Kaskazini. Na katika jimbo hili la Iringa Kaskazini leo kulikuwa na tukio kubwa, tukio la maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG pamoja na miaka 5 ya jimbo la Iringa Kaskazini tangu lilipoanzishwa. Tukio hili la maadhimisho ya miaka 85 limekwenda sambamba na matukio mawili. Tukio la kuasimika viongozi wa jimbo, kwa maana ya askofu wa jimbo hili la Iringa Kaskazini, katibu wa jimbo pamoja na mtuza hazina wa jimbo hili la Iringa Kaskazini. Lakini tukio lingine lilikuwa ni kuwaaga viongozi wa jimbo ambao wamemaliza muda wao, kwa maana ya askofu wa jimbo ambaye alikuwa ni mchungaji Dr. Jonas Mkane na katibu wake. Jibu News TV imekuwepo katika eneo hilo na hapa inakuletea matukio mbalimbali ambayo yamejiri katika jimbo hili la Iringa Kaskazini. Kumbuka mgeni rasmi katika maadhimisho haya alikuwa ni askofu mkuu wa kanisa la TAG, mchungaji Dr. Barnabas Mtoka Mbali, ambapo ameambatana na viongozi mbalimbali wa kanisa hilo kwa ajili ya maadhimisho haya. Maadhimisho haya yalitanguliwa na maandamano ambayo yameanzia katika viwanja vya Samora yakaelekea kanisani Mlandege, ambapo yamepokelewa na askofu mkuu wa kanisa la TAG Dr. Barnabas Mtoka Mbali akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa kanisa la TAG jimbo la Iringa Kaskazini. Karibu sana ili uweze kupata matukio mbalimbali ambayo yamejiri katika ibada hii kubwa ambayo imefanyika leo katika kanisa la Tanzania Assemblies of God lilopo eneo la Mlandege hapa Iringa mjini. Kumbuka maadhimisho haya ni muendelezo wa maadhimisho ambayo yalifunguliwa mapema mwezi Januari katika viwanja vya shule ya Atrasi iliyopo eneo la Madale jijini Dar es Salaam. Lakini kilele cha maadhimisho haya kinatarajiwa kuwa mapema mwezi Julai mwaka huu, ambapo kilele hiki hakitafanyika tena katika uwanja wa Uhuru bali kitafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya watu ambao watahudhuria kwenye kilele cha maadhimisho haya. Ndio maana uwanja wa Benjamin Mkapa sasa ukatolewa na serikali kwa ajili ya kufanyika tukio hili la kihistoria la miaka 85 ya kanisa la Tanzania
Assemblies of God. Tunakusitu uendelee kufuatilia vyombo mbalimbali vya habari vya kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na maandalizi ya maadhimisho haya, ambapo sasa kilele cha maadhimisho haya kitafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa na sio uwanja wa Uhuru kama ambavyo tulikuwa tumekutaarifu hapo awali. Karibu sana, endelea kufuatilia Jibu News TV, lakini pia usahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa za matukio mbalimbali yanayojili kutokea katika kila kona ya Tanzania. Mimi naitwa Azizi Mlango. Tafadhali sana endelea kuwa pamoja nasi. Napenda kuchukua fursa hii sasa kukaribisha ili uweze kuyapokea maandamano haya. Karibu sana. Amen.
rasmi maandamano haya kwa jina la Bwana. Baada ya kuyapokea maandamano haya, leo ni siku yetu ya kumtukuza Mungu. Sasa twende kwenye ukumbi wa ibada, na tuna kazi moja tu ya kuinua jina la Bwana. Sifa sana. Amekuwa ngao yetu, amekuwa ulinzi wetu, amekuwa usalama wetu. Shetani alitaka kulimaliza hili kanisa, lakini napo wapi? Bwana akatupigania, Bwana akatutetea. TAG iko imara, bara na visiwani. Walikuja kwa njia moja, wanatawanyika kwa njia saba. Bwana ametutetea. Bwana wa majeshi ni ngao yetu. Simama sasa. Weka kila kitu chini. Simama, weka kila kitu chini. Inua mikono yako yote miwili juu sana. Baraka tumsifu Bwana, tumtukuze Bwana. Kwa makofi, kwa nderemo, watu wana gitaa, shika na gitaa, watu wana vyombo, shika na vyombo. Hebu tumsifu Bwana. Sifu kwa kelele za sala, kwa vigelegele, kwa minyonzi, kwa shangwe.
TV hii ni channel bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.